mabadiliko ya tabia nchi yanatuletea mazingira mawili ambayo ni magumu sana. Unapata mafuriko makubwa sana ambapo maji mengi yanapotea, na unapata ukame wa muda mrefu. Kwa hiyo hapa tumekuja kuona kwamba wizara na sisi kama Bodi ya Maji ya Taifa tumekuja kuona jitihada ya wizara kwamba kujenga mabwawa, na kwenye hili eneo tumeona sehemu ya kwanza tumepita tumekuta bwawa linajengwa, na hili hapa linakarabatiwa ambalo linaweza kuwa na uhifadhi wa zaidi ya mita za ujazo 700,000. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba sisi kama Bodi ya Maji ya Taifa tunafuatilia kwamba pamoja na changamoto zilizopo, lakini tuitumie kama fursa kuhifadhi vyanzo vya maji, kuweka miundombinu ya kuvuna maji, ili mwisho wa siku nchi yetu iweze kuendelea na kupata usalama wa chakula, iweze kupata usalama wa nishati, iweze kupata usalama wa mazingira, iweze kupata usalama wa familia. Kwa sababu familia zikikosa maji, tunajua ni changamoto kubwa. Usalama wa elimu, watoto wetu waende shule, wasome, wasiende kuchota maji. Usalama wa afya, maji yakiwapo, huduma nyingi zitaweza kufanyika. Kwa kipindi hiki kwa sasa hivi tuna fedha za kujenga mabwawa 21, na mpaka sasa tumeshakamilisha ujenzi wa mabwawa 4, ambapo mabwawa 3 yako Bonde la Kati na bwawa 1 liko Bonde la Rufiji. Azma ya wizara kuhakikisha kwamba kila mahali ambako kuna changamoto ya upatikanaji wa maji tunakuwa na vyanzo vya maji vya kutosha ili kukidhi mahitaji mbalimbali kwa ajili ya kuboresha ustawi wa jamii na uchumi kwa ujumla. Kama huku ambavyo kila mmoja anashuhudia, hakuna chanzo, hakuna mto unaopita moja kwa moja kipindi cha kiangazi. Kwa tukivuna maji haya kimsingi yatawasaidia wananchi aswa wakati wa kiangazi, kwa sababu hawana mbadala. Kwa wale wanaoharibu vyanzo vya maji kwa namna moja ama nyingine, tunawahimiza kwamba hali hiyo inaweza ikapelekea kuathiri afya zetu na hali kadhalika uchumi. Kwa hiyo tunawasisitiza kwamba waungane nasi katika kuhifadhi na kutunza vyanzo vya maji ili tujikwamue katika changamoto ya ukosefu au upungufu wa rasilimali za maji.